ili kuwa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Hey guys, what's up? My name is Director Tisnet from Tisnet Phoenix Studio. With my friends here. Baker Dronis from Chagi Hotel. From Chagi Chagi, yeah. Leo tumeka mazingira fulani hivi kipe mapemba, lakini kama Ngorongoro fulani hivi tumekuja kuangalia baadhi ya environment. Hebu kwa sababu na sisi katika kuangalia mazingira hayo. Na tupo na kifaa ambacho kitaona zile picha za juu kabisa, au aerial view. And kwa hiyo wenzetu na pale tuko naye hapa. Ndio, sawa. Ana maji hapo atakayofanya. Wenzetu kwa pamoja huko. Does that was up? Yeah. No. Ah, yeah. Whatever.
kuuliza bwana. Sure. Didn't think it was. Na environmental kama hivyo. Ili kuwa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.